SCS Car Wash wamekusogezea karibu huduma classic ya kusafisha vyombo vyote vya moto. Ukifika SCS Car Wash utaoshewa matairi ya gari, pikipiki au bajaji yako kwa umakini wa hali ya juu. Utasafishiwa na kungarishiwa rim, kusafishiwa taa za gari lako, kubadilishiwa oil, kuwekewa tinted, kupimp gari lako liwe na muonekano wa kijanja, kufyonza vumbi, kuoshewa upande wa chini wa gari lako, kupakiwa nta yani sealer works, kupaka wazu kanzu kinga yani clean coat protectant. Pia kwa wewe utakayehitaji huduma ya kupaki gari, bajaji au pikipiki yako nyakati za usiku, njoo utapata huduma hii kwa bei poa sana. Tofauti na wengine, SCS Car Wash wana huduma ya VIP kwa upande wa uoshaji wa magari. Wanatoa huduma zao kwa saa 24. Wapo mkoani Kigoma, barabara ya Lumumba. Fanya booking yako sasa kwa kupiga 0754555488. SCS Car Wash, tunajali, tunasikiliza na tunatenda.